Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za mtaalamu wa kutafsiri ishara za nyota na ishara za ndoto ambazo tunazoota. Ni vizuri tukakumbushana katika mambo muhimu yanahusisha maisha yetu ya kila siku, na hili limekuwa linafanyika na lengo kubwa ni kutusaidia kufahamu, kujiandaa, kutekeleza na kadhalika, kuchukua tahadhari katika maisha yetu ya kila siku. Haya matukio tunayoelezea yanakuwa ni mwanga wa kujua nini ufanye na nini ukiache. Wakati mwingine ni kitu gani unaweza ukasubiria. Kwa kawaida kila mwanadamu hupendelea kupata kwa wakati anaotaka. Yani unataka sasa hivi mafanikio, basi leo uyapate, au ndani ya muda mfupi upate yale mafanikio unayo ya kusudia. Lakini huwa sio taratibu ambao tuliowekewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kawaida kila kitu kinataka maandalizi. Kusubiri wakati mwingine ndio kunaleta uvumilivu. Tunachokuwa tunakikwepa zaidi ni pale unaposema unavumilia kitu ambacho hautakipata. Nikisema kuvumilia ni kutofuata ule utaratibu wa hicho unachokivumilia. Kwa mfano, unataka kuanzisha ujenzi nje ya muda wako, maana ujenzi hautofanikiwa. Kwa hiyo kuanzisha jambo hilo ilitakiwa usubiri. Au unakuwa una mpenzi ambaye umempenda, lakini matokeo ya wewe na yeye yako kinyume, ni kwamba utakuwa unapoteza muda wako. Kwa hii ndio nadharia kubwa ambayo inapelekea tukawa tunazinduana, kwa sababu mwenye elimu akawa anawanufaisha wale ambao hawana ilmu kama ile. Na hii ndio kusaidiana, na hii ndio kunufaishana katika kile ambacho mwingine anajua na mwingine afahamu, huyu anapokea hivyo, na ndio dunia inavyokwenda. Tayeb, ikiwa tunaelezea matukio ya kipindi hiki ya nyota zetu au ishara za nyota zetu, tunapenda kuanza na nyota ya kwanza ambayo ni kondoo. Pesa utazozipokea uwe mwangalifu kwa haya matumizi unafikiria sasa. Ushauri wahitajika, ni vizuri tukawasiliana. Upande wa mahusiano katika nyota ya kondoo, fikiria upya mwelekeo wa nini wa mahusiano yako. Upande wa kipato, punguza hatari mpya za kifedha. Yani hii ina maana katika pesa ulizonazo utapata vishawishi ambavyo vitapelekea pesa zako kutumika nje ya yale unayokusudia. Kwa hiyo itakuwa tunasema ni hatari hizo pesa zako, kwa sababu utazitumia nje ya malengo yako ambayo itapelekea wewe ukajuta. Kwa hiyo ni hatari. Tayeb, upande wa ushauri katika nyota ya kondoo, ni vizuri ukapanga kabla ya kuchukua hatua. Nyota ya pili ni ng'ombe. Utafurahiwa na ndugu zako, pia marafiki zako. Ni vizuri ukabadilika au ukajibidiisha katika masomo kwa wale ambao wako katika maskuli au shule. Inahitajika mkabadilika au mkabadilisha masomo. Na utapokea habari nyingi ambazo inatakiwa zifanyie uchunguzi. Upande wa mahusiano katika nyota ya ng'ombe, utulivu na mazungumzo ya kina yanafaa zaidi katika hizi siku. Upande wa kipato, tathmini ya matumizi itakuwa ni nzuri zaidi, na akiba zako uangalie. Ni ufanye tathmini wakati unataka kutumia pesa zako. Na pia vile vile ni vizuri ukajiwekea akiba katika hizo pesa. Upande wa ushauri katika nyota hii ya ng'ombe, usikatae mabadiliko yanayohitajika, usipingane nayo. Upande wa nyota ya tatu ni mapacha. Mara nyingi habari nyingi ambazo utazopokea zitahusisha ununuzi wa vitu mbalimbali, hasa zaidi inakuwa ni mashamba, maeneo, ni nyumba. Kwa hiyo ni vizuri usikawie katika maamuzi yako ya ununuzi wa vitu kama hivyo, yani vya ardhi. Na pia vile vile ni vizuri ukawa mwangalifu, kwa sababu unaweza ukatapeliwa, yani ukadanganywa, ukaingizwa kwenye matatizo ya hicho ambacho utakacho kinunua. Kwa hiyo ni vizuri tuwasiliane kwa maelezo ya kina zaidi. Tayeb,
Upande wa mahusiano katika nyota hii ya tatu ambayo ni mapacha, maneno yatakuwa ni muhimu kuliko kawaida. Kwa hiyo utaona kadiri utakavyoongea na ndivyo mlivyo mnapenda taarifa nyingi, kujua vitu vingi. Kwa hiyo ni vizuri katika maneno yawe ni muhimu ambayo utakayoongea. Yaani usichukulie yale uliokusha zoea kama vile ulivyo. Upande wa kipato ni vizuri ukapitia mipango ya biashara na mawasiliano. Ushauri katika nyota hii ya mapacha, chuja taarifa kabla ya kuziamini. Yaani zitafakari kwanza kwa kina, na ni vizuri ukashirikisha pia wajuzi ili upate uhakika wa hizo taarifa. Upande wa nyota ya 4 ni kaa. Kipindi hiki ni vizuri ukasaidia wanaostahiki kusaidiwa na mipango yako itakamilika, hasa ikiwa hauna mikosi. Habari nyingi utazopokea zitakuongezea furaha. Upande wa mahusiano, hisia za ndani zinaweza kuwa na nguvu zaidi. Hisia za ndani ni ule upendo wako. Utakuwa na nini na nguvu zaidi. Manake utaonesha ule upendo wako. Utafanya sahihi katika kile unachokifikiria au cha dhati katika moyo wako kwa mpenzi wako. Upande wa kipato katika nyota hii ya kaa, epuka matumizi ya hisia na ushauri, linda amani ya moyo. Nyota ya 5 ni nyota ya Simba. Taarifa za huzuni zitakufikia na pia kuna hali ya kuacha kwa wewe. Unaweza kuwa ni mwanamke ukaacha hata kazi, unaweza ukaacha jambo muhimu, lakini pia unaweza ukaacha kwenye mahusiano. Mwanaume pia unaweza ukaacha katika mahusiano, unaweza ukaacha kazi, unaweza ukaacha jambo muhimu. Yaani kwa ujumla kuna jambo ambalo litapelekea kulikosa. Na ni vizuri maamuzi yako ukayafanyia subira. Kati ya kuacha, kufuatilia, ufanye subira. Na ni vizuri kama tutawasiliana. Upande wa mahusiano katika nyota ya Simba, kuna haja ya kusikiliza zaidi kuliko kuongoza. Upande wa kipato, usikimbilie fursa kwa sababu ya sifa au maarufu, kwamba kitu fulani tu nikifanya watu wataniona wa maana au nitaonekana wa maana, au nikifanya kitu fulani watu watanisifia zaidi. Kumbe jambo lenyewe litakuwa linakuumiza mwenyewe. Ushauri katika nyota hii ya Simba, unyenyekevu utasaidia zaidi. Nyota ya 6 ni mashuke. Mpenzi uliokuwa unamtafuta kipindi hiki, yani ndani ya siku hizi chache, basi ndiye utakayekutana naye kwa zile sifa unazohitaji. Kwa hiyo kitachohitajika zaidi ni kuhakikisha ile muendano, yani compatible. Kama yeye na wewe mnaendana, na ni jambo muhimu zaidi katika kila kitu. Unataka kuanzisha biashara, lazima uangalie biashara na wewe mnaendana vipi. Unataka kuwa na mahusiano na mtu, lazima uangalie wewe na yeye mnaendana vipi. Ni vitu muhimu. Unataka kujenga, uangalie unaanza lini na ujenzi wako. Unataka kuhama sehemu kwenda sehemu, na chochote ni katika mambo muhimu zaidi. Naam, katika nyota ya mashuke pia katika kipindi hiki utamudu mambo mengi na utashinda mambo mazuri, na haswa ukiwa huna mikosi ndio utaona furaha zaidi. Upande wa mahusiano, ondoa kutoelewana kwa mazungumzo ya wazi. Na kipato, pitia mahesabu na mipango kwa makini. Ushauri, usichambue kila jambo kupita kiasi. Nyota ya 7 ni Mizani. Tafuta habari zitazowahusu kaka au dada, yani maana ndugu. Uangalifu wa mambo unayofuatilia utakusaidia kuepuka matatizo yaliyopo kipindi hiki. Upande wa mahusiano, tafuta usawa kati ya kutoa na kupokea. Utaangalia kutoa ndio kuwe zaidi, toa. Kupokea ndio kuwe zaidi, pokea. Kipato, ushirikiano unaweza kuwa ni muhimu kuliko kufanya kila kitu peke yako. Yaani usifanye kitu peke yako, jitahidi ufanye ushirikiano na wenzio. Ushauri katika nyota hii ya 7 ambayo ni Mizani, weka mipaka yenye afya. Jiwekee mipaka muhimu. Upande wa nyota nge ni
Upande wa nyota ya Nge, katika kipindi hiki kipato au kitu ulichomiliki utakigawa, na uangalifu wa ugawaji unahitajika. Na pia ukitafiti, ukichunguza jambo lolote utafanikiwa. Utapata taarifa za walio mbali, na wewe pia watu waliokuwa mbali ambao ulikuwa hujaonana nao pia utaonana nao au utapokea taarifa zao. Upande wa mahusiano katika nyota ya Nge, mambo yaliyofichika yanaweza kujitokeza sasa. Siri zikatoka kwenye mambo ya mahusiano. Kama kuna wewe ulikuwa unaficha au mwenzi wako, manake utajua hiyo siri itafichuka. Upande wa kipato, kagua madeni, mikataba au fedha za pamoja. Kama ilikuwa mmefanya partnership, ni vizuri ukaanza kuulizia maendeleo ya biashara yenu ya pamoja yanaendaje, ili upate kujua siri iliyopo. Taibu, upande wa ushauri katika nyota ya Nge, ni vizuri ukawa mkweli kwako na kwa wengine. Yaani wewe mwenyewe ujikubali ule ukweli, na pia na wengine uwaeleze ukweli. Nyota ya 9 ni nyota ya Mshale. Fuatilia haki zako na utafaulu. Ukitafuta kazi utafanikiwa kuzipata, haswa ukiwa huna mikosi. Na pia utaendelea kuahidiwa kupewa. Kuahidiwa kuendelea kupewa, kama haitimii manake tunaita ni mikosi, kwa sababu itakuwa ni ahadi, kitu ambacho hakina mwisho. Ni vizuri tukawasiliana kwa ufafanuzi zaidi. Upande wa mahusiano katika nyota ya Mshale, yanahitajika mwelekeo wa wazi. Mahusiano yako yanahitajika mwelekeo uwe wazi. Kipato, pitia malengo ya muda mrefu. Ushauri, subira kabla ya kuanza mradi wowote au kabla ya kuanza jambo lolote, ni vizuri ukafanya subira kwanza. Nyota ya 10 ni nyota ya Mbuzi. Utapata faraja katika mipango yako hii ya sasa, na haswa ukiwa huna mikosi. Biashara au kazi zitakuletea faida zaidi, na haswa ikiwa huna mikosi. Upande wa mahusiano katika nyota hii ya Mbuzi, majukumu yasizime upande wa kihisia. Yani wampenda mtu basi wajifanya uko busy zaidi, bila kuonesha nafasi yake, utaharibikiwa. Upande wa kipato, tathmini mafanikio na mapungufu ya kifedha. Lazima ufanye tathmini, ujione umepata wapi, umekosa wapi, itakusaidia. Ushauri katika nyota hii ya 10 ya Mbuzi, jenga msingi imara kabla ya hatua inayofuata. Nyota ya 11 ni nyota ya Ndoo. Maradhi yatakusumbua, ni vizuri ukatafuta utatuzi haraka, na ni bora ukawaona wataalamu wakakusaidia zaidi, na haswa waliokuwa wamebobea. Itakuwa ni jambo muhimu zaidi. Kukosea katika mipangilio yako itaongeza huzuni pia. Ni vizuri tukawasiliana. Upande wa mahusiano katika nyota ya Ndoo, marafiki na jamii vinaweza kuwa na mchango muhimu. Yani rafiki zako usiwapuuze, na jamii pia usiipuuze, watakuwa na msaada mkubwa katika mahusiano yako. Upande wa kipato, mawazo mapya yanafaa kupangwa kwanza. Yani usiende tu kwa sababu tu umepata jambo zuri kaenda, hapana. Lianzie kazi kulipangilia itaenda vipi ili lilete faida katika mambo yako au katika maisha yako. Ushauri katika nyota hii ya Ndoo, ni vizuri ukaandika maono yako ya baadaye. Yani ukaandika zile plani zako, ziandike. Itakuwa ni jambo zuri zaidi. Nyota ya mwisho ni nyota ya Samaki, ambayo ni nyota ya 12. Upendo utaleta furaha. Huzuni zitakazojitokeza hizi siku au zilizojitokeza siku zilizopita zitakwisha, na hizi zitakazojitokeza kwa sasa hivi manake ndo zinamalizika, kwa hiyo hazitakusumbua zaidi, na haswa ukiwa huna mikosi. Mipango iliyo mizuri na yenye faida zaidi itahusu maendeleo, kwa ni vizuri ukafuatilia hiyo mipango ya maendeleo yako ya kimaisha. Upande wa mahusiano katika nyota hii ya Samaki, sikiliza sauti ya moyo lakini baki na uhalisia. Ina maana katika mahusiano utajihisi jambo fulani
Kwa hiyo lisikilize hilo jambo. Kama ni maamuzi ya kufanya jambo fulani, kuendea jambo fulani, sikiliza moyo wako. Lakini ubaki na ule uhalisia uliokuwa nao. Upande wa kipato katika nyota hii ya samaki, vipaji vya ndani vinaweza kuonyesha njia mpya za mapato. Ushauri, tumia muda wa tafakari, yani wa kufikiria au kupangilia, kadhalika ulete dua, yani maombi ya mara kwa mara. Watu wengi wanaofuatilia hizi ishara ambazo nazo tafsiri za kila nyota, kuna kitu wanachokikosea na mara nyingi nakuwa nakielezea. Tunapokuwa tunaelezea hizi ishara inakuwa ni mwanga. Lakini unapokuwa na matatizo ulionayo, lazima uelezewe wewe binafsi. Uwezi ukawa nyota ya Simba basi ukafikiri Simba wote watakuwa na matatizo kama yako. Mtashiriki katika matukio, lakini kwenye matatizo yanakuwa ni tofauti tofauti kutegemea kila mtu na ile sehemu anayokuwepo. Unaweza ukawa ni kiongozi mkubwa, unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa, unaweza ukawa ni wa katikati, kiongozi wa katikati, unaweza ukawa tu ni mkulima mkubwa wa katikati au mdogo. Kwa hiyo kuna tofauti tofauti sehemu. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa tofauti tofauti na matatizo yanakuwa ni tofauti tofauti kutegemea na sehemu. Lakini kwenye matukio huwa haichagui. Uwe kiongozi wa aina yoyote, mkubwa, wa kati, wa chini, huna hivyo, lakini matukio lazima mtashare. Yani mtashirikiana nayo. Kinachotakiwa sasa ni nini? Kinachotakiwa ni kujitatulia matatizo ulionayo. Unajichunguza nini unataka na wapi kuna kikwazo kinaondolewa, maisha yanakuwa yanaendelea. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Mwalimu Abul Hassan Jumar, mtaalamu wa kufasiri ishara za nyota na ndoto zetu na utatuzi sahihi katika matatizo yetu. Asanteni.